Jina langu ni Mariana Kweyu, mimi ni mwanachama wa Writers Guild Kenya na mimi ni mwandishi chipukizi. Tuko hapa Village Market kwa sababu ya maonyesho ya vitabu. Kuna waandishi wengi ambao wameandika vitabu na wamejitokeza kuonyesha vitabu vyao. Kuna mmoja hapa anaitwa Douglas Logedi ambaye ameandika kitabu cha Chasing a Bullet, na kuna pia Sarah Abdi ambaye ameandika kitabu chake A Boy Named Sala. Ningependa kuwahimiza waandishi chipukizi ambao wanaanza kuandika sasa hivi. Writers Guild Kenya itakupa fursa ya kuhariri kazi yako utakapoandika, kisha itachapisha kazi yako ukishamaliza na uandishi. Kingine, itakupea fursa ya maonyesho ya vitabu vyako, kwa kuwa kila baada ya wiki mbili katika mwezi kuna maonyesho ya vitabu ambayo itakusaidia wewe mwenyewe kama mwandishi kuona kazi yako inavyokwenda. Kwa hiyo msisahau kuzungumza Kiswahili na kuandika katika Kiswahili, kwa kuwa Kiswahili ni lugha ya taifa na Kiswahili ni lugha tajika.